Waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008 kutoka mikoa ya Nyanza na Magharibi wanaiomba serikali kuwakamata wanachama wa kundi la waasi lililokuwa likiwaahidi na kuwahakikishia kulipwa fidia na serikali. Wakiongozwa na mkurugenzi wa kikao hicho Eric Oyogi, wahanga hao walikutana katika kanisa la Christ Church of Africa mjini Siaya kwa ajili ya maombi ya kuwakumbuka wenzao waliofariki dunia, wakisema ni makosa kwa wachache kugeuza tatizo lao kuwa kitega uchumi chao huku serikali ikiwa kimya. Leo tulikuja hapa Siaya kwa sababu ya maombi. Uongozi wa Siaya waliona ni vizuri tukuje tukaweze kuomba tukikumbuka wenzetu ambao wameaga, tukikumbuka serikali tukufu ambao tayari wamekubali kutupea ridhaa, na tunauliza tena ya kuwa serikali wakati huu kuna watu ambao wamechipuka ambao ni cartels, na serikali mnawajua na wanajitokezea tena wanaongea kwa niaba ya Nyanza Western Kenya Caucus, na tunaomba serikali mkaweze kuchukua jukumu na kupata hawa watu na mkaweze kuwaweka pale ambao inafaa, kwa maana hawa ni matapeli na wanafaa kuwekwa jela. Na hiyo kazi mlikuwa meanza, na vile mlianza kushika hawa wengine, hata hawa wengine pia wanaotembea wakitapeli wana IDPs, leteni 500 na sijui majina zinapelekwa, hawa pia washikwe na wakaweze kujibu ni kwa nini wanafanya mambo kama haya. Mratibu wa baraza la Siaya Pascal Ouma ametoa wito kwa serikali kuhakikisha mchakato wa malipo, akiongeza kuwa waathiriwa kutoka mikoa mingine walipokea fidia huku wa Nyanza na Magharibi wakisahaulika baada ya kupokea toni 10,000 mwaka uliopita. Tumekuwa hapa na mkusanyiko wa IDPs wote wa Siaya County ili wajulishwe ukweli kuhusu mipango yetu vile inaendelea kuhusiana na malipo yetu, mahali tumefikia na viwango ama hatua ambayo inafaa kila mmoja achukue. Ya pili, tumekusanyika hapa kama IDPs wote wa Siaya County tuwasilishe ombi letu kwa serikali yetu tukufu la Kenya ili wajue ya kwamba Siaya County tunao waathiriwa ambao bado hawakuwa wamepata malipo. Waathiriwa wengine wa ghasia za baada ya uchaguzi, Morris Obiero na Beatrice Asiko, wamelalamikia kuendelea kuishi kwa umaskini kwa miaka mingi baada ya kupoteza kila kitu na kutoroka kuokoa maisha yao. Naomba serikali kwa niaba ya wenzangu ni tulipwe hii pesa ya yetu hii. Tuko na shida sana kubwa ambapo hatuwezi kusomesha watoto wetu, hatukai kwa njia vizuri juu ya hii pesa, sababu tumeadhirika zaidi. Vita ya 2007 ilinitoa katika town ya Nakuru nikakuja mahali hapa. Na tangu tukuje hapa 2008 mwezi wa pili, tulikuanza tuliishi kwa stadium kwa muda mrefu na watoto tukateseka.